Lakini walipotengenea vyao vyao, vyao vyao vikawachoma. Vyao sio mbaya, hata mimi natafuta. Lakini natafuta nikiwa ndani ya Yesu. Petero akasema ya kwamba ningetaka injulikane kwenu. Amen. Ningetaka injulikane kwenu kana kwamba jambo hili alingetendeka kwa jina lingine isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikupe siri ninapomalizia. Nikwambie ya kwamba kumekuwa na mambo mengi. Dunia imesonga mbele na mambo yamebadilika. Watu wakiwa na mambo yao wanajua kujitangaza, wanajua kujipanga, wanajua kujipamba. Pambo linalodumu ni Yesu Kristo. Amen. Ati ni kwa maana kana chavi unaenda kwanza na timu hii mimi ndio ikuita waombezi. Hiyo ninapoisema ninaisema kwa ujasiri pasipo na haya. Ni kwa maana nishazungumziwa niipinge. Imebomoa jamii. Imepora watu. Imepora watu. Imetenganisha wake kwa waume. Imetoa watu wenye potential people in the church. Kwa jina ya kusema ya kwamba hapo hakuna Mungu. Nionyeshe palipo na Mungu. Chapa moja tu ambalo waombezi wanasema ni kwamba ninaona. Ninaona kile kinachokukula. Lakini uwezo wako wa kuona ana uwezo wa kuondoa kile kinachokukula. Anakuambia unamalizwa na hango yako, unamalizwa na andi yako, unamalizwa na jirani yako. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu na Mungu ndiye amekupea haya maono, kwa nini usikakemee nguvu ambazo ngoo anatumia kunimaliza?